kumbegea hiyo ni nini? Breakfast of champions. Je, ungependa nikuwekee chai ama uji kwanza? Hii food yote umepikia nani? Ah, sini yako madam. I want you to be happy. Unajua kadri ambavyo wewe unaongeza kilo pia mimi naongeza kilo itafika mahali tunazambiana. Niache mzito. Pia mimi naambia mzuri mzito. Oh my god, are you mad? Ini chakula wiki nzima. Hiyo kichwa yako ulisahau kwa majira. Kwani ulikuwa unapikia matanga? Hizi chakula ya matanga ni chakula kidogo sana. In fact, kama tungekuwa tumepikia matanga, tungeweka hema hapa kando wa. Eh. Unataka kunisaidia? Nini kusaidia nini? Watu kumejaa maziwa mandele za maziwa zimejaa huko. Hayo maziwa ni mingi, hii ni mara unakunywa mara. Maziwa imekatika. Sina unaramba kama ngombe. Bwana, unataka kuniita mimi ni ngombe? Hapana, ngombe ndio zinarambanga hivyo unanikumbisha ngombe za kwetu eh. Hizo ni asira za mtu wako na njaa. Sasa njugu ni kitu ya kulingia watu wa Meru nayo. Zimeja huko chaalia kotorengo, manjugu zimeja huko. Tunapiga nanga nazo kwa chamba. Aga nitafuna ulimeze. Babake, kijana mzee. Ati nyanya mzee? Ah, kijana mzee. Yani swagi yote bado unaita nyanya mzee surely. Nilikuambia hata hii kiara yako hiyo ni confuse. Hebu nichukua sideband by the way. Hiyo kiara tu ndio fiche. Cheza na sideband. Ah, sasa si labda tu nipige hapa kwa ka angle. Ah. Babake. Vile unasikia radi ikipiga hivyo? Vile unaisikia hivyo? Ndio vile leo IG pia radi itapiga. Mabloga wataulizana na huyu. Huu ni nani? Hey, shiti bana, itabidi umekuja pole pole. Kupa juu ni shiti tu anapita. Umekuwa tu juu nini? Celebrity bila portfolio. At celebrity bila photos, kwani umechukua nini? Aa, nimesema portfolio buda. Yani, shiti we ni celeb tu. We si msanii, we si actor, we si socialite. Yani, we ni nini? Shiti ni msanii anayeenziwa na kizazi cha leo. Weka macho ujione ndugu yangu. Sasa wenye wanakuenzi tuseme tu waamue kuku Google wanapata nini? Ambia hiyo Google iingie mpaka kwa notebook yangu kama ina uwezo. Shiti. Shiti. Shiti Records. Leo utanitambua. Nataka uketi na umalize hii chakula yote saa hii. Madam utanisamea kidogo, unachua shio kupenda kwangu. Kwetu tulitumia tukio watoto, tulikuwa watoto 14. Nimesema uketi chini na umalize hii chakula yote. Madam unachua waenga na waengusia wangu tulamba kwa mgongo wajibu wakati walisema tuwezi alipeta. Fiata mdomo and finish this food now. Kama ni wewe umesema, mimi ni nani nikate? Awiti, kuna kitu nataka tuoge. Wachana vyo vya utarudi. Keti hapa. Sema. Mwekura. Yuna kinyo nanitia? Kuna kitu nataka kukueleza. Your lordship. Sasa si umeona hii mambo ya taxi venye metukaria. Hii nchi na pia sisi. Si umeona venye mekua gumu. Na kidogo kidogo nimesikia wataongeza tax ya maji. Na unajua vizuri vizuri wewe unaidaga. After being 15 minutes. Cho. 15 minutes cho. Oh, ni popo atakuwa pagu. So, unataka nini kwa mstuni ama? Ah, wewe. Wewe sema hivyo. That's very unhygienic. Unajua hivyo? Kitu namaanisha ni wakati wa si mimi na wewe kuweka kikomo kwa ile contract. Ni sasa imefika. So, shida ni cho contract ama ni uchumi jumii sikuelewi. Hey, Awiti, we ni siru kushika vitu. We ni mbili siru. Yani kwa mtoto huku pata chakula mzuri ya kusaidia ukuu na fikiri haraka haraka.
Anyway, jana taka kukwambia ni ati kazi imeisha na round hii ni cha ukweli. Hiyo tu. Hizi tunaweza fungua CBA ama tu negotiate. He? CBA yenyewe utafanya ni ati saa 5 sikupate hapa. Juu hata pesa ya kwenda nimeshakutafutia na huko. Pia mimi saa 5 haifai kunipata hapa. Inafaa nipate nime kama nimegoga hii frame ya mlango nimeenda kujishughulisha. Hey, Awiti. Na hivyo tu ndio ulimoga unga. Hey, ni aje madam. Poa. Kitifanya nataka nikupeleke na rien kiasi. Kuna biza hapa hivi burungo kali sana. Nataka ucheck check hivi ucheck ni aje. Ah. Eh, hey, mambo mbaya ni chrome. Okay. Eh, hey, mambo mbaya ni noma eh. Hey. Umeilike eh? Hey, na unajua haijaivaliwa hii. Ati haijaivaliwa? Hey. Yaani unanionaje? Si ati haijaivaliwa. Haijaitumika. Unacheki? Hata the first person mwenye alivaa hii. Eh? Alikuwa amekuja photoshoot. Hizi ni zile mazee zile madress zenye unachukuanga hivi unaenda unapigwa photoshoot, unarudisha zinatumikanga tu kwa magazine peke yake. Nimekaa hivi nikasema wewe, ah hii lazima ukule hii mali. Hii ni yako. Sawa, iko sawa. Chukua sawa 5. 5 unajua iwezi. Wewe angalia mali wewe. Hii ni mali ya kukamba na hii si mali ya kucheza cheza nayo hapa ya wadhi. Wewe unajua hizi ndio vitu akina Kim Kardashian wanapiganga. Kina Nicki Minaj. Cardi B, hizi ndio wanapiga look. Na hebu shikio material kwa mjanja hapa hivi. Unaona hii dress? Ukihaisha kila siku ngiri 10 naingia papa. Hii hata inashinda kahaya. Wewe ukatuka kwa nini hapa kwa simu unasikia kadoka ameingia kwa simu. Eh. Eh. Per day 10k. 10k per day. Roho safi. Wewe unaniona fala? Ah. Mtu akitaka kuanzisha studio anahitaji nini? Yaani nini muhimu pale? Kitu kimenisumbua akili sana. Ah, bonga. Sasa ndio umeanza kuongea. Sasa kitu unahitaji ni unahitaji mic. Unahitaji computer, unahitaji mixer, unahitaji keyboard, alafu shiti wewe wasanii utatoa wapi? Ah, hiyo ni rahisi auditions. Wasanii kichochoroni. Kupata wasanii si ati ni kazi ngumu. Saizi kwanza nataka kusign wasanii wangu. Hawa ni wasanii wangu nimewasign. David Wanda, Mr. Seed. Alafu ndio pia kuwasema ati oh sio shiti ana sign wanaume peke yake. Eh, kajenda balance. Jenda balance lazima nitafute msanii mmoja msichana. Nirudi ni sign Diana Maru anifunge hiyo maneno mara moja. Na hata niko na mazungumzo na Kothe. Afanye nini? Akothe afanye collab na David Wanda wimbo wa kwanza. Unaweza kuwa umefikiria story ya Visita hivi. Visita afanye collab na Mr. Seed. Alafu mimi niimbe na Diana Maru. Lakini hiyo ngoma yako na Diana Maru inaweza kuwa haina bahati kwa hii industry. Weka macho. Ai, shiti. Lakini umereflect Kiara sana ndugu yangu. Tumeishi hapa kama sisters. Ha? Shifira. Kwani furahingi tukikuwa role? Si ati sifurahi yagi ya witi. Hapa hoja ni ati siwezi tu kuafford. Unaona hata mimi venye unaniona hapa. Inafanya tena huko niende nikajishughulishe. Kwa sababu nikika hapa nitaanza kukodeana na nitakosa pesa. Unaona? So imeisha tu hivyo. He, sina kingine la kufanya mimi ya witi. Eh? Ama unataka niiba nikufurahishe? No, siwezi. Okay. Musiniangalie vibaya. Hapo ndio economy imenifikisha. Oh. Mbona chakula kidogo hivi kinakushinda kumaliza? Eh, madam. Leo ndio utajua kuwesi chakula ni nini. Aya, toa hizi vyombo. Na wende washa nguo, jana ukufua. Agaga madam, badala ya kuita ambulance huko hapo unaendelea kuniongezea kazi. Unajua hata wajawazito wanatritiwanga na special treatment. Toa hizi vyombo na wende ufue nguo. Na zisipo kauka leo, sapa itakuwa times two. Boss, twende? Ah, wewe unakaa kuniangusha chini wewe. Tena na hii boss. Eh, pia wewe unakaa kuniangusha chini. Bwana nataka unipeleke Royal, sawa? Bwana, unisumbua Nairobi tena kuja kunisumbua hapa? Acha nichukue nyingine nilikuwa. Kama unalipa uchukue. Bwana, nataka uniacha. Bwana twende. Unataka niongee Kimeru bwana? Wakisha hiki tu twende. Nataka uniacha. Kaa hapo. Rotas. Rotas.